Mwanadamu anahitaji moyo mpya. Kwa nini mwanadamu anahitaji moyo mpya? Mwanadamu kiumbwa, aliumbwa na moyo mkamilifu. Lakini mwanadamu alipoanguka kwa bustani ya Edeni, mwanadamu ndani ya moyo wake kukaingia mbegu ya dhambi. Mwanadamu akawa kizaliwa kwa asili yuko na mbegu ya dhambi ndani ya moyo wake. Ndio maana kila mwanadamu anahitaji kuzaliwa mara ya pili. Anahitaji kupewa moyo mpya. Mwanadamu kizaliwa yuko na moyo wa dhambi. Zaburi 51 mstari ni wa 5. Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi. Mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba. Kwa mama yangu. Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi. Mwenye dhambi tangu. Nilipotungwa mimba. Kwa mama yangu. Kila mwanadamu kizaliwa, anazaliwa mwenye dhambi. Ndio maana ukiona mtoto mdogo wakiwa wawili, ukichukua peremende moja weke katikati yao, watapigana. Nani amefundisha watoto kupigana? Mtoto mdogo akila sukari, ukimwambia umekula sukari, anasema hapana mami. Nani amemfundisha mtoto mdogo uongo? Mtoto mdogo yuko na ubinafsi ndani ya moyo. Kuna mbegu ya dhambi kwa kila mwanadamu akizaliwa. Ndio maana lazima mwanadamu azaliwe mara ya pili, apokee moyo mtakatifu kwa Mungu. Kama hiyo haijafanyika, mwanadamu hawezi kurithi ufalme wa Mungu. Unatambua uko na moyo mbaya? Hasira inatoka wapi kwa moyo? Chuki inatoka wapi kwa moyo? Usaliti unatoka wapi kwa moyo? Huo ndio moyo ambao Mungu anasema lazima uondolewe. Na usipoondolewa, utaishi maisha yako duniani, utaenda kanisani, lakini ndani kutakuwa na chuki, uivu, tamaa, usherati, na uko kanisani tu. Shida ni hujazaliwa mara ya pili. Hiyo ndio shida. Nikodemus alikuwa mwalimu. Katika Yohana 3 mstari wa 3, Nikodemus alikuwa mwalimu wa Israeli, anaitwa master. Nikodemus ni master kwa theolojia. Nikodemus ni master kwa dini ya Israeli. Anatambua, lakini Nikodemus hajazaliwa mara ya pili. Bado yuko na moyo muovu wa dhambi. Lazima uzaliwe mara ya pili. Manake moyo wako na moyo wangu tukizaliwa ni huo tangu tumboni. Daudi anakiri akisema, asili ya mwanadamu tangu tumboni ni mwenye dhambi. Zaburi 58 mstari wa 3. Zaburi 58 mstari ni wa 3. Psalms 58 verse 3. Waovu ni wapotovu. Tangu kuzaliwa kwao. Toka tumboni mwa mama zao. Mungu anasema toka tumboni mwa mama zao. Ni wakaidi. Na usema uongo. Waovu ni wale wanafanya mambo machafu. Mungu anasema ni wapotovu. Tangu kuzaliwa kwao. Toka tumboni mwa mama zao. Ni wakaidi. Mungu anasema ni wakaidi. Na hao husema uongo. Hamfundishi mtoto mdogo kusema uongo. Tangu tumboni ni muongo. Hivyo ndio Mungu anasema. Nani alikufundisha usherati? Hakuna mtu. Ulijifundisha mwenyewe. Nani alikufundisha masengenyo? Hakuna mtu. Ulijipata huko kwa masengenyo. Nani alikufundisha ulevi? Hakuna mtu. Ulijipata unalewa. Mungu anasema ndani ya moyo wa mwanadamu kuna mbegu ya dhambi. Mungu anataka uone kwa nini unalewa. Kuna kitu ndani ya moyo. Kwa nini uko na hasira? Kuna kitu ndani ya moyo. Kwa nini
Shingo yako inazunguka kwa wanawake na wanaume. Kuna mbegu ya usherati ya dhambi katika moyo. Yesu alisema mti unajulikana kwa matunda yake. Mti mzuri utoa matunda mazuri. Mti mbaya utoa matunda mabaya. Umekuwa ukitoa matunda gani? Uko praise and worship, Mungu akubariki. Wewe ni mchungaji, Mungu akubariki. Wewe ni mwinjilisti, Mungu akubariki. Lakini ni matunda gani yanatoka kwako? Je, matunda ya uinjilisti yanatoka kwako? Ama uinjilisti huko, lakini matunda ni ya uzinzi, usherati, chuki, hasira. Mungu anasema dhambi chimbuko lake ni pale bustani wa Edeni, na kila moyo wa mwanadamu ukapokea mbegu ya dhambi. Tukiangalia kitabu cha Marko, kitabu cha Marko 7, Marko 7 21 mpaka 23. Uko na moyo muovu. Tulikuwa na mioyo miovu sisi pia. Kabla Kristo atutoe atupatie moyo mwingine, tulikuwa na mioyo miovu. Nini natoka ndani ya moyo? Mwanadamu akisaliwa, ni nini natoka ndani ya huo moyo? Marko 7 mstari wa 21. Marko 7 mstari ni wa 21. Marko 7 21. Mark 7 verse 21. Kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu. Kutoka ndani ya moyo. Nani? Kutoka ndani ya moyo wa mtu. Utoka mawazo mabaya. Uasherati unatoka kwa moyo. Wizi unatoka kwa moyo. Uwaji unatoka kwa moyo. Uzinzi unatoka kwa moyo. Tamaa mbaya inatoka kwa moyo. Uovu unatoka kwa moyo. Udanganyifu unatoka kwa moyo. Ufisadi unatoka kwa moyo. Wivu unatoka kwa moyo. Matukano machafu kwa soko hili yako. Matukano machafu yanatoka kwa moyo. Matukano. Kiburi kinatoka kwa moyo. Na upumbavu. Upumbavu pia unatoka kwa moyo. Mungu anasema maovu haya yote ambayo yametajwa kutoka ndani. Mungu anasema hayatoki kwa jirani, hayatoki kwa shule, hayatoki kwa hospitali, yanatoka ndani ya mwanadamu. Nayo hiyo ndio inamtiayo mtu unajis. Usherati umetoka wapi? Unamtu anasema nilipoingia ile shule ndio nilianza usherati. Nani? Au kuanza usherati ukiwa kwa ile shule? Usherati ulikuwa ndani ya moyo. Ilikuwa inatafuta opportunity ionekane. Ile company ndio ilinifundisha wizi. Hujafundishwa wizi. Wizi tayari ulikuwa kwa moyo. Ulikuwa unahitaji company ionyeshe moyo wako uko na nini? Ionyeshe wewe ni nani? Kila kitu kinatoka kwa moyo. Mwanadamu akitoka na huo moyo haingii paradiso. Ukiwa na moyo huo hauingii paradiso, asema Bwana. Huo moyo haingii paradiso. Kitabu tuangalie kwa nini huo moyo haingii paradiso. Mbinguni hakuingii kitu kichafu. Ufunuo 21. Ufunuo 21 mstari wa 27. Ufunuo 21 mstari ni wa 27. Lakini Mungu anasema kitu kichafu hakitaingia humo kamwe. Lakini Mungu anasema kitu kichafu hakitaingia paradiso kamwe. Wala mtu yoyote Atendaye mambo ya aibu. Mambo ya wivu ni wizi. Ya wivu ni usherati, fitina, faraka, uzushi. Inasema yoyote atendaye. Watu wengi wanasema ni Adam alinifanya niwe mwenye dhambi. Yes.
Na Yesu atakufanya uwe msafi. Yes. Lakini watenda nini? Mungu aongei kuhusiana na mbegu ya asili hapa. Mungu anasema kila macho unatenda ndicho kinakupeleka jehanamu na paradiso hautaingia. Umeolewa? Bado hujaolewa lakini unalala na wanaume. Mungu anasema hilo tendo litakupeleka jehanamu. Kwa nini usiolewe? Kwa nini usioe? Hayo ndio matendo ya aibu. Unaangalia pornografia? Unaangalia video chafu? Mungu anasema hiyo itakupeleka jehanamu. Mungu amesema hivyo na itakupeleka kweli. Usipotubu na kuachana nayo. Huu ndio moyo, moyo ambao mwanadamu anazaliwa nao. Huu ndio moyo uko nao. Kwa nini umekuwa ukilewalewa? Wapenda wanawake, wapenda wanaume? Ah, shida ni moyo wako. Huo moyo wa zamani, huo moyo wa mtu wa kale ndio sababu. Mungu anasema hakuna kitu kichafu kitaingia paradiso. Hakuna kitu kichafu kitaingia paradiso. Tayari uko na moyo mchafu. Utafanya nini? Ilikuwa imeisha. Endelea tafadhali. Lakini kitu kichafu. Lakini kitu kichafu akitaingia humo kamwe. Akitaingia humo kamwe. Wala mtu yoyote. Wala mtu yoyote. Atendaye mambo ya aibu. Atendaye mambo ya aibu. Au ya udanganyifu. Au ya udanganyifu. Bali watakaoingia humo. Bali watakaoingia humo. Wale tu. Ni wale tu. Ambao majina yao. Ambao majina yao. Yameandikwa. Yameandikwa. Katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Washerati waingii paradiso. Wazinzi waingii paradiso. Walevi hawaingii paradiso. Walagaji hawaingii paradiso. Wahaniti hawaingii paradiso. Wafisadi hawaingii paradiso. Waongo hawaingii paradiso. Ufunuo 21 mstari wa 8. Mungu yuko na ziwa la moto. Nani? We, nani? Mungu yuko na ziwa la moto ya kuweka watu hawa. Na shida ni moyo. Moyo wa kale. Moyo wa zamani. Naweza soma tafadhali? Ufunuo 21 mstari wa 8. Lakini waoga. Lakini waoga. Wasioamini. Wachafu. Wachafu. Wauaji. Wauaji. Wazinzi. Wazinzi. Wachawi. Wachawi. Waabudu sanamu. Pamoja na waongo wote. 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 Mahali pao. Mahali pao. Ni katika lile ziwa liwakalo moto. Ni katika lile ziwa. Lile ziwa liwakalo moto. Na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili. Kuna ziwa la moto. Mungu yuko na ziwa la moto. Na anaweka mtu muongo, mtu msherati, mtu mlevi. Je, uko kwa hizo dhambi? Uko kwa hayo makosa? Mungu anasema sehemu yako ni jehanamu. Sehemu yako ni ziwa la moto. Wafikiria nini kwa moyo wako? Wewe nani? Wewe. Wafikiria nini? Ukiendelea na uchafuo, na unajua uchafuo, mwisho wake ni ziwa la moto. Yohana 3 mstari wa 3. Kuna kitu Mungu anataka kukufanyia ndani ya moyo wako sahihi. Kuna kitu Mungu yuko tayari kukufanyia kwa moyo wako sahihi. Yohana 3 mstari wa 3. Naweza soma? Yohana 3 mstari wa 3. Naweza soma? Yohana 3 mstari wa 3. Yohana 3 mstari wa 3. Yesu akamjibu. Yesu akamjibu. Amin, amin nakwambia. Amini, amini nakwambia. Hakuna mtu anayeweza kuona ufalme wa Mungu. Yesu anasema hakuna mtu anaweza kuona ufalme wa Mungu kama hajazaliwa mara ya pili. Hakuna mtu awezaye kuona ufalme wa Mungu. Hakuna mtu anaweza kuona ufalme wa Mungu kama hajazaliwa mara ya pili. Kama hajazaliwa mara ya pili.
Mstari wa tano tafadhali. Yohana 3 mstari wa 5. Yesu akamwambia. Yesu akamwambia Nikodemus, Yesu anakuambia wewe na mimi. Amini, amini. Nakwambia. Hakuna mtu yoyote. Hakuna mtu yoyote. Awezae kuingia ufalme wa Mungu kama hajazaliwa kwa maji na kwa roho. Kama hajazaliwa kwa maji na kwa roho. Watu wanazaliwa kwa maji na wanazaliwa kwa roho. Roho ni lazima usikize injili ya Yesu Kristo. Lazima Mungu akupatie toba. Lazima toba iwe na uzuri ya kiungu. Lazima toba ilete matunda. Na lazima Mungu akupatie imani ya kuamini injili ya Yesu Kristo. Uokolewe kupitia imani ya Yesu Kristo. Hiyo ndio kuzaliwa mara ya pili. Udhirishe imani hiyo kwa ubatizo. Mwanadamu akiamini kazi ya Kristo, akipewa uzuri ya kiungu, akipewa toba, mwanadamu anapewa wokovu. Mungu anachukua roho yake mtakatifu, anasamea dhambi za mwanadamu zote, anampa moyo mpya. Alafu anachukua roho yake takatifu, anaiweka ndani. Mwanadamu anakuwa na roho mtakatifu, amezaliwa kwa roho, amebatizwa kwa roho. Ni roho akiingia ndani ya mwanadamu. Kubatizwa kwa roho ina kubatizwa na maanisha kuzamishwa. Kubatizwa ina maanisha kuzamishwa aidha kwa roho, aidha kwa maji. Yesu anasema hizi mbili. Hizi mbili ndio njia ya mwanadamu kumuona Mungu na kuingia katika ufalme wa Mungu. Lazima uzaliwe kwa roho. Lazima Mungu akupatie moyo mpya. Moyo wa jiwe lazima uondolewe. Yesu anasema ni lazima tusaliwe. Ni lazima tusaliwe mara ya pili. Hivyo ndio Kristo anasema. Hesa angalia kitabu cha Mariko 1. Mariko 1 mstari wa 15. Haya ni maneno ya Yesu Kristo. Lazima kuwe na toba. Toba ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Toba ni kukiri uovu wako mbele za Bwana na kuachana nao. Nilikuwa msherati, nimejua niko msherati, naingia jehanamu, nakiri mbele za Bwana, nakiri mbele za Bwana. Mungu anakuvuta kwa Yesu Kristo. Na akikuvuta, utaanza kuchukia ile maisha umeishi. Inaitwa uzuni ya kiungu, utachukia maisha umeishi. Na utakiri uovu wako na utaachana nao, au utataka kuendelea nao tena. Mariko 1 mstari wa 15. Mariko 1 mstari wa 15. Akisema wakati umewadia. Akisema wakati umewadia. Ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni. Tubuni na kuiamini habari njema. Tubuni. Tubuni. Na kuiamini habari njema. Na kuiamini habari njema. Habari njema ni injili ya Yesu Kristo. Yesu anasema tubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Ezekieli 18:30. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Kutubu si kusema kwa mdomo. Nimetubu, nimetubu, na bado niko kwa usherati, niko kwa ulevi, niko kwa fitina, niko kwa faraka. Kumbuka, moyo wa mwanadamu ni muovu. Moyo wa mwanadamu ni muovu, wahitaji kutolewa, wahitaji kung'olewa. Apewe moyo mpya, apewe roho mpya, ili aingie paradiso. Ezekieli 18:30. Hii ndio maana ya toba. Ezekieli 18:30. Kwa hiyo nyumba ya Israeli, nitawahukumu. Nitawahukumu kila mmoja sawa sawa na njia zake. Kila mmoja sawa sawa na njia zake. Asema Bwana Mwenyezi. Asema Bwana Mwenyezi. Tubuni. Tubuni. Geukeni. Kutubuni, tubuni. Geukeni kutoka makosa yenu yote. Kutoka makosa yenu yote. Ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Tupilieni mbali makosa yenu yote. Makosa yenu yote mlioyatenda. Nanyi mpate moyo mpya. Na roho mpya.
na roho mpya. Kwa nini mfe nyumba ya Israeli? Mungu anasema tubuni, geukeni kutoka kwa makosa yenu yote. Kutubu ndio inakuja kwanza, alafu Mungu anasema tupilieni mbali, tupilieni mbali makosa yenu yote mliotenda, tupilieni mbali. Alafu Mungu anasema amini injili, amini injili, dhambi zako zimekuwa kwa Yesu zikahukumiwa, damu ya Yesu ikaosha dhambi zako, uhai wa Yesu katoka, mshahara wa dhambi ni mauti, deni lako na dhambi lilipwe. Hiyo ndio kuamini injili. Alafu Mungu anasema nitawapa moyo mpya, nitawapa moyo mpya. Baada ya toba, baada ya kuamini injili, ni moyo mpya, moyo mpya. Kuna kazi Yesu alikufanyia. Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita ugeuke kutoka kwa dhambi zako, uzitupilie mbali kwa uwezo wa Bwana. Toba ni zawadi inayotoka mbinguni. Mungu anampa mwanadamu toba. Nguvu ya kutoka kwa dhambi inatoka kwa Bwana. Lakini ni wangapi? Ni wangapi? Ni wangapi wako tayari kupokea hiyo nguvu? Kama unapenda ulimwengu, ni ngumu sana paka Mungu akuondolee hiyo ulimwengu ndani ya moyo wako, akupatie usuni ya kiungu toba na kupatie imani ya kuamini Kristo. Mungu anataka toba. Toba ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Toba si kukaa kanisani na kusema nimetubu, nimetubu, na naendelea na uchafu katika moyo. Moyo ni mchafu. Moyo ndio unafaa uondolewe, na unaondolewa kwa kutubu na kuamini injili ya Yesu Kristo. Yohana 1:29, Yesu ndio kondoo. Yesu ndio kondoo, mali dhambi za ulimwengu ziliekwa. Yesu ndio kondoo, mali dhambi zako ziliekwa. Mungu anakuambia tubu kwa dhambi hizo, amini Kristo. Mungu anakuambia kiri dhambi hizo, waachana nazo, amini ziliekwa kwa Kristo. Yohana 1:29. Yohana 1:29. Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake. Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake. Akasema. Yohana akasema. Tazama. Tazama. Mwana kondoo wa Mungu. Mwana kondoo wa Mungu. Aichukuae dhambi ya ulimwengu. Aichukuae dhambi. Aichukuae dhambi ya Otieno. Aichukuae dhambi ya Opio. Aichukuae dhambi ya Kariuki. Aichukuae dhambi ya Linia. Aichukuae dhambi ya Grace. Aichukuae dhambi ya Masi. Yesu ndio kondoo aliyechukua dhambi za mwanadamu. Mwanadamu anaambiwa amini Kristo, tubu dhambi, wachana nazo kwa uwezo wa Mungu, amini Kristo. Hiyo ndio kuamini kwamba dhambi zako zimekuwa kwa Yesu Kristo. Mungu alimfanya Yesu kuwa dhambi msalabani. Mungu alimfanya Yesu kuwa dhambi ili mwanadamu afanywe kuwa haki ya Mungu katika Kristo Yesu. Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili 5:21. Wakorintho wa pili 5:21. Wakorintho wa pili 5:21. Kwa maana, kwa maana Mungu alimfanya yeye asiyekuwa na dhambi. Mungu alimfanya Yesu asiyekuwa na dhambi kuwa dhambi. Kuwa dhambi kwa ajili yetu. Kwa ajili yetu. Ili sisi tupate kufanywa haki ya Mungu kwake Yesu Kristo. Mungu alimfanya Kristo kuwa dhambi. Uchafu wako wote, zile mimba pengine umetoa, uchafu wako wote, paka ile mbegu ya Adam, paka ule moyo mbaya, umechukuliwa ukaekwa kwa Yesu Kristo. Moyo wako wa dhambi, moyo wetu wa dhambi, machafu yetu, machafu yako, kwenda kwa waganga, kugombana, kusengenya, dhambi ile ya Adam imechukuliwa, imekuwa kwa Yesu Kristo. Mungu anakuambia tubu, kiri wa uovu, wachana nao, amini uko kwa Kristo. Na Mungu amehukumu kwa Yesu Kristo msalabani. Msalabani Yesu alilia, imekwisha.
Msalabani, Yesu alilia, imekwisha. Maisha yako ya dhambi yamemalizwa msalabani. Utu wako wa kale, utu wangu wa kale, ulipelekwa msalabani, ukasulumiwa, usiishi tena. Lakini Kristo aishi ndani yako. Warumi 6 mstari wa 6. Msalabani ni mahali asili yetu ilisulumiwa. Tamaa ya pombe, tamaa ya wanawake. Yesu anasema huo moyo uliyekuwa kwake akapelekwa msalabani asulubiwe pamoja na wewe na pamoja na sisi, hiyo hali iondolewe. Warumi 6 mstari wa 6. Kwa maana twajua kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja na Yesu Kristo, ili mwili wa dhambi upate kuangamizwa. Nasi tusiendelee kuwa tena watumwa wa dhambi. Mungu anasema asili yetu ya kale, matendo yako ya kale. Mungu anasema utu wako wa kale uliyekuwa msalabani ukasulubiwa pamoja na Yesu Kristo. Hivyo ndio Mungu anasema. Mungu akisema unafaa uamini, Mungu akisema unafaa utubu. Kutubu ni kukiri uovu wako na kuachana nao. Hiyo ndio tumaini tu. Moyo wangu wa dhambi ulingolewa ukiwekwa kwa Yesu Kristo. Mungu akahukumu. Yesu akafa, mshahara wa dhambi ni mauti. Warumi 6:23. Mshahara wa dhambi ni mauti. Msalabani Yesu alikufa wapendwa. Kwa nini alikufa? Mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi zako na dhambi zetu zimewekwa kwa Yesu. Yesu lazima afe ndio dhambi zetu zilipwe kamilifu mbele za Bwana. Warumi nasema hivi. Yesu akazikwa. Mwanadamu akazikwa pamoja na Yesu. Asili yako ikazikwa pamoja na Yesu. Siku ya tatu Yesu akafufuka. Siku ya tatu Yesu Kristo akafufuka. Mungu akachukua roho yake akaeka ndani ya mwanadamu. Mwanadamu amemalizwa msalabani. Mwanadamu, maisha yako, maisha yetu yamemalizwa msalabani. Toba ni kugeuka kutoka kwa dhambi na kuamini injili. Msalabani maisha yako yamemalizwa. Wagalatia 4:6. Mungu alichukua roho ya Yesu. Mungu alichukua roho takatifu. Hii ndio roho mpya. Huu ndio moyo mpya. Wagalatia 4:6. Roho mpya inaekwa kwa mwanadamu. Pa! Mwanadamu aishi kama kiumbe kipya ndani ya Kristo Yesu. Mwanadamu aishi na roho ya Yesu. Asiishi na roho ya Adam. Aishi na roho ya Yesu Kristo. Wagalatia 4:6 tafadhali. Wagalatia 4:6. Kwa sababu nyinyi ni watoto wa Mungu. Mungu amemtuma roho wa mwanawe mioyoni mwetu. Huyu roho ndani ya mioyo yetu analia Aba. Yani baba. Hatumwiti shetani baba tena. Kwa wale wamesikia injili, wale wamechaguliwa kabla kwa misingi ya ulimwengu, wale ambao wamevutwa na nguvu ya injili ndani ya Kristo Yesu, wamepewa uzuri ya kiungu, wamepewa toba, na Mungu anasema amechukua roho ya Yesu akaeka ndani yao. Hawatawali shetani baba, wanalia baba. Mungu sasa ni baba yao. Moyo mpya, ule moyo wa zamani umetolewa. Ule moyo wa zamani umetolewa, umekuwa msalabani na umehukumiwa. Mungu amechukua roho ya Kristo ameka ndani ya moyo wa mwanadamu. Mungu anataka utubu, uiamini injili. Ezekieli
Hauwezi kwenda mbinguni kama uko na moyo wa Adam. Ndio maana Mungu anaushughulikia kupitia injili ya Yesu Kristo. Ni utubu na uamini. Moyo ni mbili tu. Nani? Wewe, nani? Mioyo ni miwili tu. Ya Adam, adhami ndio utafanya dhambi na moyo wa Mungu. Mungu anasema moyo mpya. Mungu anasema roho mpya ya Yesu Kristo. Ezekieli 36 mstari ni wa 26. Ezekieli 36 mstari ni wa 26. Ezekieli 36 mstari ni wa 26. Nitawapa moyo mpya. Mungu anasema nitawapa moyo mpya utoki kwako. Mungu anasema nitawapa moyo mpya na kuweka roho mpya ndani yenu. Na Mungu anasema nitaweka roho mpya. Roho mpya inatoka kwa Bwana. Nitaondoa ndani yenu moyo wenu wa jiwe. Nitaondoa ndani yenu moyo wa jiwe. Na kuwapa moyo wa nyama. Mungu anasema nitaondoa moyo wa jiwe. Ule moyo ambao usikii neno la Mungu. Ule moyo ambao utii amri za Mungu. Ule moyo mgumu, Mungu anasema, huo nitauondoa, na anauondoa kupitia injili ya Yesu Kristo. Anachukua moyo wako, anaupatia uzuni ya kiungu, anaupatia toba, anaupatia imani, anaupatia wokovu, anaung'oa, anausulubisha msalabani, anachukua Yesu, anaweka ndani yako, anasema, nimekupatia moyo mpya. Hiyo ndio kazi ambayo Mungu ameweka wazi kwa soko hili. Mungu anakuita utubu. Mungu anakuita utubu. Wokovu ni bure, mbona watu wengi wanaingia jehanamu? Wewe nani? Elimu ya bure. Elimu ni bure, mbona watu wengi hawasomi? Ni sawa na elimu ya bure. Elimu iko bure lakini hakuna wasomi, utashangaa. Utasema si elimu ni bure? Mbona kuna wanafunzi darasani? Mungu anasema wokovu ni bure kupitia gharama ya Kristo Yesu. Lakini mbona watu wengi wanaingia jehanamu? Shida iko hapa. Mungu anasema tubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa ulimwengu. Kugeuka kutoka kwa dhambi na kuamini ile kazi Yesu Kristo amefanya. Watu ndani ya mioyo yao wanapenda dhambi. Ndio maana jehanamu inajaa. Licha kuwa wokovu ni bure kwa gharama ya Yesu Kristo, lakini jehanamu inajaa. Ndii. Kwa nini? Kwa wokovu kuna sharti. Kuna kuamini injili. Kabla waamini injili, Mungu anasema tubu. Watu hawataki kutubu. Ndio maana jehanamu imejaa. Usiwe hivyo. Usiwe miongoni mwa wale ambao wamelipiwa deni na bado wanaingia jehanamu. Kwa sababu hawataki kuingia kwa safina. Hawataki kutubu. Tunakushukuru wewe Bwana wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Juu yako hakuna mwingine isipokuwa wewe. Mungu asante kwa injili ya Yesu Kristo mali hapa Bwana. Mungu umeonyesha jinsi moyo wa mwanadamu kuna shida tangu kuzaliwa kwake Bwana. Na mwanadamu hawezi kuingia paradiso mpaka apewe moyo mwingine. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, kwa injili ya Yesu Kristo Bwana, naomba nguvu zako Bwana zikabade kupeana uzuni ya kiungu, zikabade kupeana toba, na zikabade kupeana wokovu katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao hawajaokolewa Bwana, nenda Bwana ukashughulikie mioyo yao Bwana, wafanyie lolote lile, wafanyie chochote kile katika maisha yao, mradi Bwana wapate wokovu. Asante Mungu kwa kazi ya Yesu Kristo msalabani. Kupitia kazi ile Bwana, watu wanazaliwa mara ya pili. Unaweka roho yako ndani yao na unawaongoza katika ubatizo Bwana. Mungu jitukuze kwa wale ambao umefanya kazi tayari ndani ya mioyo yao Bwana. Mungu patia imani kila aliye mahali hapa Bwana. Hakuna mtu anataka kuingia jehanamu mtakatifu wa Israeli, wala hakuna mhubiri anahubiri ili watu waingie jehanamu Bwana. Tafadhali Bwana, lengo ni moja tu, watu wasikie injili,
watubu na waamini Kristo, waishi maisha matakatifu ndani ya Kristo na ya haki, na waingie paradiso Bwana. Mungu nenda ukasamehe dhambi, makosa na uasi. Nenda Bwana ukaongee ndani ya mioyo yao na ukafanye kazi ndani ya kila aliye mali hapa na aliyesikia sauti yako Bwana. Asante kwa wote ambao umewatumia kuhubiri neno hili Bwana. Nenda ukatuhurumie Bwana. Sisi ni wafanyakazi ambao hawastahili lolote Bwana. Sipokuwa tumepeana kile ambacho umetaka kipeanwe mahali hapa Bwana. Tunapotoka tunaomba Bwana neno lako libaki. Tunaposaulika hata hapa, naomba neno lako lisisaulike Bwana, bali likawabadilishe mtakatifu wa Israeli. Na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba na tutaamini. Amen. Mungu akubariki.